kuna mzee anaitwa Toli amezoea kufanya mkutano hapa ati atupangie kura zetu. Munaweza pakiwa kura zenu? Muko tayari kwa hoswa? Wangapi wako tayari kwa hoswa? Nionyesha kwa mkono. Tusimame hapo. Sisi hakuna mtu atatupangia kura zetu. Nimekupangia kura zenu. Munajua iko matatizo mingi. Hii changamoto ya corona imetuletea balaa. Biashara ya watu wengi imeharibika. Makazi ya wangwana imesambaratika. Watu wako na njaa. Ni kweli ama si kweli? Biashara ya bodaboda imeharibika. Biashara ya mama mboga imeharibika. Na ndio sababu hiyo tumesema ile ya muhimu kuliko mambo ingine yoyote ni kutatua shida ya uchumi ya mwananchi mdogo. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Kitengela? Na mimi nataka niwahakikishie hivi. Hawa wangwana wa bodaboda wako na sako yao hapa. Si ni kweli? Hawa wangwana wa bodaboda wenye sako hapa, mimi hasla niko area. Na lazima nishughulikie mambo yenu. Sawa? Mimi nataka niwaulize my friends, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba wanaweza kupiganisha Wakenya tena. Mimi nawaambia wale watu wajinga ambao walikuwa wanapigana kule nyuma, hatuna wajinga tena Kenya. Kila mtu anajua demokrasia ndio itaamua vile viongozi watachaguliwa, na hakuna mtu atashurutishwa ama kulazimishwa kwa njia yoyote kufanya siasa kwa mrengo moja ama ingine. Sisi wote, mimi nawaulizeni wa Kenya mahali mlipo, musikubali tena watu ambao wameishiwa kisiasa kuturudisha katika siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kama watu wa Kenya. Kitengela, tunakubaliana? Mnasema twende mbele pamoja? Mnasema tufanye siasa ya amani? Kuna watu wanatutisha. Na watu wanatutisha ati wako na system. Na mimi niliwaambia tuko na Mungu na tuko na wananchi. Ati tuko na nani? Alafu tuko na sasa wakuje na system, wakuje na deep state. Sisi tuko tayari, tunawaongojea. Tunawangojea na Mungu na wananchi.